James, Apostle James, Governor wa Jimbo la Bungoma wa Kamachi, Mbunge wa Kimilili Didmas, Mbunge wa Kumula Mwanguma Bonga, Women Rep Catherine, Aspirants, na wakaaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Zachariah Barasa. Nafurahi wengi mmenisikia. Nasikia leo niko hapa kusimama na familia ya marehemu Bwana Murunga. Mimi niko nimeleta rambirambi zangu na rambirambi za familia yangu. Kitu ya kwanza, Apostle James nimemjua kwa miaka mingi sana. Wakati alikuwa anaanza maisha, nimemjua zaidi ya miaka 20. Na kitu moja ambayo ilinivutia kwake, yeye alikuwa anashughulika na wale watu wa chini. Wale watu wajiwezi. Tukiangalia familia nyingi katika hii kaunti ya Bungoma, amesaidia watu wengi sana wale maskini. Na nafikiria hiyo ndio sababu umeona tuko na umati ya watu wengi sana ambao wamejileta wenyewe. Hakuna mtu amelipwa hata mmoja. Na hiyo ni heshima ambayo familia ya Bishop Murunga iko nayo. Kitu cha pili ile imenileta hapa. Mimi nimesimama kiti ya ugavana kwa chama ya UDA. Na nikiwa hapa tuko na mwenzetu ambaye anaitwa Maria Nato Murunga, ambaye ni wa familia Murunga, pia yuko kwa chama ya UDA na amesimama kiti ya Women Rep. Mimi nasema hivi, leo hii sio siku ya siasa, lakini ninamweleza kuwa nitasimama na yeye na wenzake tuhakikishe tumebadilisha Bungoma. Watu wengi wamenisikia, wengi wanaangalia mwili yangu. Naambia watu msiangalie mwili, angalia matendo yangu. Mimi ni mtu mmoja ambaye nilianza kufanya kazi ya ugavana na sijaingia katika ofisi. Nimejenga barabara, nimelipa school fees, nimejenga hospitali na nasaidia watu wengi sana hapo, wale watu maskini. Na kitu kubwa mmoja, nimeingia katika chama ya hustler. Mimi mwenyewe ni hustler. Na najua wale vijana wanapiga kelele kule nyuma ni hustler na hawana kitu kwa mfuko. Na mimi nimesikia hapa Bishop akisema kuwa tuko na shida Bungoma. Bishop, ule mtu anaweza tatua shida ya Bungoma ni hustler. Huyu atakuwa rais akiwa ni William Samoei Ruto, governor akiwa Zachariah Barasa, tuweke senator akiwa Mkongomeki bwana ni Women Rep au Aida Masibai ama Maria Nato, na pia tutahakikisha kuwa mbunge wa hapa ni mtu ya UDA. UDA iko Bungoma kubadilisha maisha ya watu ya Bungoma. Chama zingine tumewapea wakati, lakini ukiangalia saizi watu wengi hata wamekaa hapa hawajakula kitu hapa asubuhi. Ukiangalia wengi wenye Mungu hapa, Mungu anafuliza, Mungu ana mshwari na Mungu anaokoa jahazi. Sababu ya wengi tembea na chama cha UDA, tembea na mimi na wabunge wengine kama Mwanguma kwa hivyo hapa. Tuko na nini mazi hapa, tuko na Mariana Dado hapa, tuko na Mazibai hapa. Sisi tutahakikisha kuwa maisha ya watu ya Bungoma yamebadilika. Kwa machache hayo, leo sio siku ya siasa. Mimi ni mtu wa Bungoma, nitapanga siku ya siasa. Na nataka kuambia ndugu yangu wa Gamati, nataka leo hapa tuko kanisani, akili mbele ya kanisa. Mimi nikimshinda yeye,